Wakati ligi kuu Tanzania bara ya NBC Premier League na kwenda ukingoni, mambo yanazidi kuwa mazuri sana katika klabu ya soka ya Young African Sports Club, ambapo kama unafahamu kwamba kwa msimu huu umekuwa ni msimu wa mafanikio zaidi kwao. Ikumbukwe kwamba zaidi ya miaka 25 Young Africans walikuwa hawakuweza kuingia hatua ya makundi ya klabu bingwa barani Afrika, ambapo mwaka huu ama msimu huu kupitia kocha wake mwalimu Miguel Gamon, lakini pia chini ya uongozi wa rais engineer Hersi Said, wameweza kulitengeneza hilo na kuweza kufika hatua ya robo fainali, hatua ambayo imekuwa ikisubiriwa kwa hamu na mashabiki na wapenzi wa klabu ya soka ya Yanga. Sasa habari kubwa sio hiyo ambayo imetufanya kuletea hapa. Habari kamili ni kuhusiana na tukio la juzi, ambapo rais wa klabu ya Yanga engineer Hersi Said aliweza kutangaza neema kwa klabu hiyo kutokana na kuzidi kuingia mikataba minono kabisa ambayo inainufaisha klabu ya soka ya Yanga na kuweza kutengeneza fursa zaidi kwa ajili ya kutengeneza pesa na mapato makubwa kwa klabu hiyo. Ikumbuke kwamba Young Africans ndio klabu namba moja kwa sasa kuweza kuingia mikataba mingi ya makampuni mbalimbali kutokana na kuonesha ubora, lakini pia kuonesha ukubwa wa klabu hiyo kuwa ni miongoni mwa klabu ambazo zinaweza kutangaza makampuni katika nyanja mbalimbali katika level za kimataifa. Ikumbukwe kwamba Young Africans ndani ya msimu mmoja umeingia mikataba mingi ikiwemo na Aga Khan Healthcare, lakini pia waliingia na mkataba na kampuni ya pikipiki ya Hello, vilevile waliingia mkataba na Haya, kampuni ambayo nafikiri wengi wao wanaifahamu. Kuna Wizmo pamoja na kampuni mbalimbali ambazo tayari wamekuwa wakizifadhili klabu ya soka ya Yanga. Sasa kwa siku ya juzi waliweza kuingia mkataba tena na kampuni ya usafirishaji wa abiria kwa njia ya anga ambayo inamilikiwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na hii si nyingine ni kampuni ya Air Tanzania ATCL, ambapo inasemekana ni mkataba mnono ambao unakwenda kuipa pesa nyingi sana klabu ya Yanga. Na kampuni hiyo imeweza kusema kwamba wameingia mkataba na klabu ya Yanga kutokana na kuona ubora wa klabu hiyo, lakini pia kuona wanachokifanya katika michuano ya kimataifa itakuwa ni njia muhimu zaidi katika kuitangaza kampuni ya ATCL kwa nchi za nje ya Tanzania. Sasa rais wa klabu ya Yanga engineer Hersi Said ameweza kusisitiza kusema kwamba wataendelea kupata makampuni mengi ya kutangaza bidhaa zao kupitia Young Africans kutokana na ubora ambao unazidi kuoneshwa kila siku na kikosi hiko. Kwa hiyo amewataka mafans na mashabiki wa Young Africans kuendelea kufurahia timu yao na kuendelea kutumia bidhaa za makampuni ambazo wanatangaza nao pamoja.